بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد كما قويدا قبل هتجانز دراسة ترومبياني من يزمك سبحانه وتعالى وين متاتيزو من يزمك واتتولي متاتيزويتو وين حاجة من يزمك وكذي حاجة زاو ولو هربكي ونمامبو من يزمك واتنجزي مامبو ياو وسقوا نكازي من يزمك واتكازي زحلالي wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na huyu ndugu yetu anaingia katika Uislamu hivi sasa, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti inshallah, amhitimishe katika Uislamu na amuongezee imani, na sisi tulioko katika Uislamu Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu na atufufue chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusuluhishie watoto wetu. Walioazimia safari ya Hija Mwenyezi Mungu awatimizie. Na sisi Mwenyezi Mungu atatupa hatua, ikiwa si mwaka huu ni mwakani inshallah, na sisi twende tukahiji inshallah na tukamzuru Bwana Mtume Muhammad SAW. Atupe fi dunia hasana wa fi akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba darasa kama hili ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea masala ya adhani. Na adhani tulianza kuelezea kwamba katika sharuti za adhani ni mwenye kuadhini awe ni mwanamume. Na hapa tukaelezea kwa wingi masala kama haya. Mwanzo tulisema ni awe Muislamu. Lazima awe Muislamu. Suala lilioko, asokuwa Muislamu akiadhini ndio ameingia katika Uislamu? Sia tazema, ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah. Kwani anaisilimisho uambiwa nini? Anaisilimisho uambiwa hayo hayo, ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah. Ndiyo kuingia katika Uislamu. Sasa lao amekuja si Muislamu akaadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa ingine siwona, kuna klipu utembea kwamba jamaa kanisani ameadhini. Je, amesha kuwa Muislamu yule? Wanazuoni wamesema yoyote ambaye kwamba si Muislamu akiadhini, ile adhani haikubaliki, lakini Uislamu wake utakubalika, ila mtu aina moja tu. Kuna watu waitwa Isawiyuna, kuna watu waitwa Isawiyuna Kiarabu, sijui kizungu watakuwa waitwa. Yani ni watu wao wakumkubali Nabii Allah Isa peke yake. Wao wamkubali katika mitume, wao hawakubali ila Nabii Allah Isa. Wao wakubali Isa ni mtume. Na mitume mingine hawaikatai, lakini mtume ambaye ni wao ni Nabii Allah Isa. Mwingine si wao, ni mtume tu, lakini ni mathalan ukiwamwambia Mtume Muhammad ukwambia kwa Waarabu si wetu. Kwa hiyo wao wakubali mitume mingine, lakini huyu kwa kabila fulani, huyu kwa kabila fulani, Mtume Muhammad kwa Waarabu si mtume, ni mtume lakini si wetu. Wao hamkubali kama wao kwao ni mtume. Sasa hawa, ikiwa ni mmoja katika hawa, ni lazima akisema ashhadu anna Muhammad Rasulullah aseme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah likaffatin nas, kwa watu wote. Ndipo pale wewe uzuri unapomsilimisha mtu, mwambie hivi, maana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu na shuhudilia, yani nimekubali kwa moyo wangu na nakubaini, yani nakusema kwa ulimi wangu kuwa hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Shatu useme anayefaa kuabudiwa kwa haki. Yani wako wanaoabudiwa lakini ni kwa haki? Si miungu iko wingi? Arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar. Kwenye Qur'ani imetumeelezewa miungu tofauti tofauti. Kuna watu wana miungu kwa idadi ya siku.
Siku kwa mwaka ziko ngapi? 300? Na 65? Ikija ile ya 28, nitakuwa na 64. Mara nyingine huwa ni 65, mwingine 64. Hawa na idadi, huyu ni Mungu wa tarehe moja, huyu wa tarehe mbili, yani wana miungu kwa idadi ya siku. Lakini ile miungu yote ni miungu ya batil. Mungu wa haki ni yeye tu Allah. Kwa hiyo mimi nakubali kwa moyo wangu, nakubaini kwa ulimi wangu kuwa hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli, kwa kustahiki, ila ni yeye Allah. Mpaka umtaje kilima ni yeye Allah. Mwache akitaje vipi atakavyo. Ara, ala, aga, lakini tamka hiyo Allah. Usimwambie ila ni yeye Mungu. Kwa sababu hata yeye muabudiwa muita nani? Lakini hamuiti Allah. Usikosee ukamwambia hakuna Mola asiyekuabudiwa kwa haki ila ni yeye Mungu. Hata huyo ule anaabudu mbuyu, ule mbuyu yeye humuita nani? Mungu. Mungu wake ni mbuyu. Na ule anayabudu ng'ombe, ule ng'ombe yeye wake humuita nani? Mungu. Kwa hiyo mpaka umwambie ila ni yeye Allah. Na nimekubali kwa moyo wangu, nakubaini au nakusema kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumilizwa kwa watu wote. Mpaka umwambie kwa watu wote. Sio ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atakukwambia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kumbe yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini nia yake ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa nani? Kwa Waarabu. Itakuwa bado hajamkubali. Sharti ya mkubali ni kwa watu wote. Bas akisha kusema maneno haya tayari ameshaingia katika Uislamu. Ni haya tu maneno. Na nataka niwafahamishe. Ukipambana na mtu ataka kusilimu, msilimishe, kwani wewe huijui shahada? Sio mpaka tuende msikitini kwa shekhe. Hakuna katika Uislamu ukisoma tarehe, wewe tukisoma sisi tutaona Sayyidina Abubakar alimsilimisha Sayyidina Uthman, akasilimisha kina Abdurrahman bin Auf wale marafiki zake. Hakuwatukua tuende kwa mtume ukasilimu. Na masahaba kadhaa kadhaa walisilimisha watu, walikuwa hawatukui. Takusilimu, hatuende kwa mtume. Ha? Silimisha tu. Kisha mpeke kwa shekhe. Lakini mwanzo fanya bidii, ufanye nini? Pale pale. Seme, ah, bana huyu atakusilimu bana. Basi tuende naye msikitini. Nyinyi mmetoka kuandia huko, akipijwa na dafarau au moyo ndiani ukistuck, akafa makosa yenu. Mwanzo nyinyi msilimisheni, hata kama wenye si wenyewe Uislamu wetu una nyufa nyufa, naye pia msilimishe nyufa nyufa, kisha mwete kwa shekhe au zibe. Au sio? Si afadhali hono wenye ufa kama hono ulo uvundika kabisa? Waswahili ukwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa angalau ukuta utajengeka, huyu amekufa mtaujenga yeye sasa. Kwa hiyo akija mtu mkuja maskani, oh mimi nataka kuwa Muislamu, bismillah, ndo sio hao nenda huko kwenye Waislamu. Msilimisheni, kisha baadaye mpekeni kwa Sheikh. Kwa hiyo lazima mwenye kuadhini awe ni Muislamu. Kwa hiyo lao akaadhini asokuwa Muislamu, tutairudisha ile adhani. Kadhalika awe ni mumayiz. Si lazima mtu mzima kuadhini, aweza kuadhini, bora awe ni mumayiz. Mumayiz ni mtu gani? Taarifa ya mumayiz, maelezo ya kumwelezea mumayiz. Kiswahili mumayiz huitwa ni mpambanufu. Aweza kupambanua baina ya kushoto na kulia, baina moto na tende. Aweza kula peke yake, aweza kutamba, yani akiingia choni haiti maa nimeshamaliza, huyo si mumayiz. Ni yule akiingia choni yeye mwenyewe atajisafisha atoke peke yake, huyu huitwa mumayiz. Na haina miaka, yani miaka hasa ya mumayiz. Kuna wengine huwa ni mumayiz kuanzia miaka mitano, utegemea na akili ya mtoto mwenyewe. Kuna wengine miaka saba, kuna wengine hata miaka kumi bado halijielewi. Kwa hiyo mumayiz ni mtoto ambaye kwamba Waarabu kwambia yaarifu alkhitaba wa yarudda aljawaba. Lau kimuuliza jina lako nani, kwambia natoka skuli, ah huyu bado si mumayiz. Jina lako nani? Jina langu ni Izzuddin. Huyu ni mumayiz. Wenda wapi? Sio mimi naitwa Athmani. Wenda wapi? Nenda nyumbani. Huyu ni mumayiz. Kwa hiyo mumayiz ni man yaarifu alkhitaba wa yarudda aljawaba, au man yufarriqu baina tamri waljamri. Lau kimwekea tende na kala moto, atatukua tende aache ka la moto. Na huo ndo mtihani aliopewa Nabii Allah Musa.
Nabi Allah Musa alipoanza kukua alimshika Firauni ndevu akamtikisa kisawa sawa. Firauni akasema he, huu kijana adui huyu. Nana Asia akamwambia la, huyu mtoto mdogo hata hafahamu. Akamwambia ngojea, akachukua tende na akala moto akamwekea, ngojea tumwangalie atachukua lipi. Nabi Allah Musa bila shaka liliona hili kala moto na hii tende, akataka kuchukua tende, lakini Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili akampiga mkono akalishika kala moto akalitia, ndio ulimi wake ukachomeka. Ikawa akizungumza ana kitembe tembe kwa sababu ulimi uliingia dosari. Ndipo pale akamwambia wa Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i. Haruni ndiye ulimi wake ni fasaha, manake akizungumza huzungumza uzuri. Na utaona pia kuna umuhimu pia ukizungumza, la kwanza uwe na ikhlasi, la pili jua namna ya kupangilia maneno. Mitume hakuna mtume asiyokuwa na ikhlasi, lakini pia aliona upungufu wa kuwa una kitembe, maneno hayatoki vizuri, pia ni ila katika kuweza kutofikisha itakiwavo. Lakini hasa ikhlasi ndiyo muhimu. Ikhlasi huweza kuathiri hata bila ya kusema, na maneno huweza ukasema mengi na asiathirike. Hata yasemekana Saidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu ilikuwa ni mtu ana ikhlasi sana, akizungumza watu hulia sana katika mazungumzo yake. Yani akikuzungumzia pepo kama waishuhudia, na akikuzungumzia moto wauona kama moto mbele yake. Na hii ni kaida, ukitaka kuathiri watu katika jambo hakikisha mwanzo umeathirika nalo wewe, kwa kiasi ya taathiri ulioathirika na wewe na lile jambo ndio uweza kuathiri wenzako. Sasa alikuwa ana mtoto wake mmoja hodari kwa lugha, yani ana misamiati mengi kwa lugha ya sasa, ana mistari ya kisawa sawa. Lakini yeye aliona kwamba domo refu ndio linaloathiri, yani wewe ukiwa na maneno mazungumzo mengi wewe utaita taathiri kwa watu, kama wanavyofanya wanasiasa, wakatafuta mzungumzaji mzuri akawalipwe muradi afikishe tu, anene ya kweli na ya urongo, na hulipo mtu hulipo kwa kunena urongo. Subhanallah. Jamani, ni tumuogope nani Mwenyezi Mungu? Yaani wewe uko tayari ulipwe unene urongo upate madhambi kisha ulipwe kwa ule urongo? Sijui umejipangia nini kwa Mola wako. Na sisi Waislamu tumekuwa kitu sahali sana urongo. Urongo wasokuwa Waislamu walikuwa wauogopa. Sikiliza. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa, aliandika barua kupeleka kwa wafalume tofauti tofauti. Kaandika barua kupeleka mfalume tofauti tofauti. Moja katika barua wafalume waliopelekewa ilikuwa ni Herakli, mfalume wa Rome. Na hapo Rome ni kama sasa kusema sijui dola gani. Yule mfalme Herakli ilikuwa ni mtu hodari sana, ana akili, ana shatara. Akasema, kabla mimi sijaisoma hii barua, ngoja mwanzo nimjue huyu aliyoniletea barua ni nani. Na mara nyingi huwa ni uzuri ukiwa umepata salamu kutoka kwa yoyote, usihukumu zile salamu mwanzo, utaka kumjua yule aliyokuletea ni nani. Kwa bahati ikawa kuna watu wamekuja kufanya biashara, na wale waliokuja ni kutoka bara la Kiarabu, watoka Hijazi. Herakli akauliza, kuna yoyote anayejua mtu anayeitwa Muhammad? Wale askari zake akamwambia, Maulana, kuna Waarabu wamekuja kufanya biashara. Akamwambia, niitieni. Wakaitwa. Walipoitwa wakaulizwa, nyinyi mtoka wapi? Asema, tutoka Hijazi. Sehemu gani? Toka, kuna watoka Makka, kuna watoka wapi, kuna watoka Taif, kuna watoka. Akaambia, mwamjua mtu anaitwa Muhammad? Wakasema ndiyo. Akasema, nani katika nyinyi ambaye kwamba yuko relative, uko familia na yeye, ana ujamaa na yeye? Ikawa Abu Sufiani huko. Abu Sufiani ndio ikawa uko karibu zaidi, ana ujamaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, mimi. Akamwambia, haya, simama hapa, mimi nataka nikuulize. Ubaya ikawa
Herakli hajui Kiarabu na Abi Sufiani hajui Kirum. Lakini wakaeka katikati yao mtapta, mkalimani. Mzikizungu mnamuitaje? Translator. Akawekwa translator. Yo wazungu tunao hapa, msiondoke. Akawa Herakli akinena neno, yule hulitukua kalifasiri Kiarabu kumwambia yule. Na yule akijibu atamwambia huyu, huyu atamwambia. Herakli kitu cha kwanza alokifanya akamwambia simama hapa mbele. Akamwambia na wale watu simameni nyuma yake. Akisema jambo lolote ambalo kwamba ni urongo, hata kwa ishara sema sivo. Sababu hatokujua nani alosema na atanitambua kwa nini kusema urongo. Kwa hiyo hakikisha, hakikisha utakalokunijibu wenzako ima watakusadikisha ni kweli au si kweli. Herakli akawa kuna masala sasa yomuuliza Abu Jahli, Abu Sufiani akamwambia, hebu nitaka nikuulize huyu Muhammad. Mwamjua nasaba yake kisawa sawa, kwenu ni mtu ana nasaba? Abu Sufiani akamwambia naam, ana nasaba inaujulikana kisawa sawa, nasaba yake haina. Akamuuliza katika wazazi wake kuna alotawala? Akamwambia la, hakuna. Akamwambia wanaomuamini ni matajiri ni maskini? Akamwambia ni maskini. Akamwambia huzidi hupungua? Akamwambia hawapungui. Akamwambia je, aingiao katika dini yake huko aloritadi akatoka kusema aha, dini haina mpango wote? Akamwambia aingiao hatoki tena. Akamwambia je, kwenu nyinyi huyu huzungumza urongo, ana tabia ya kuzungumza urongo? Akasema la, kwetu sisi ni mwaminifu sana, hana tabia ya urongo. Sasa Herakli Abu Sufiani asema wallahi, masala na uniuliza yote ni ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwengezea pointi. Natamani niseme jingine lao usikuona haya kusema urongo. Asema natamani nijibu vingine, lakini lao usikuona haya kwamba kusema urongo kwetu ni aibu, ningemuongopea. Hata kama watu wangenikataza, lakini mimi ningesema urongo. Lakini ni haya, huyu si Muislamu yuona haya kusema urongo, tena urongo wenyewe kwa mtu ambaye kwamba yuamchukia. Nini hapa, tuangalie mambo matatu. Jambo la kwanza, yeye si Muislamu. Haitoshi kuwa yeye si Muislamu, anayemzungumzia ni mtu hampendi kweli kweli. Tatu, anayemuelezea hamjui. Wajua mimi nikikuelezea mtu wewe wamjua, utaniambia mimi simjui, lolote utakalokuelezea nitafanya nini? Nitalikubali. Lakini la, urongo umemkataza kwamba kwenye mila yao na dasturi zao urongo ni kitu kibaya, na yeye si Muislamu. Si Muislamu, lakini ameogopa kuzungumza urongo, tena kuzungumzia urongo kwa mtu ambaye kwamba hampendi. Leo Muislamu yuko tayari kuzungumza urongo juu ya Muislamu mwenzake. Subhanallah. Angalia mizania imekuja vipi. Muislamu uko tayari azungumze urongo juu ya Muislamu mwenzake bila ya kujali. Jana Abi Sufyan, yeye si Muislamu, ameogopa kuzungumzia urongo kwa mtu ambaye kwamba si dini yake, na yuamchukia, na yuatafuta namna gani ataweza kumwemeza. Lakini leo urongo imekuwa kitu chepesi sana, kimekuwa kitu rahisi sana. Kwa hiyo watu wameelewa kwamba uzungumzaji, ufasaha, uhodari ni kitu muhimu sana. Wakawa watu wakati wa siasa watakujionesha wao wana ufasaha, wana uhodari, hawaogopi Mwenyezi Mungu. Lile utakalokuendeleza ni kweli au si kweli, lakini tilka sahifatak famlaaha bima shit, ujue ni buku lako, jaza ulitakalo, uzungumzalo laandikwa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, Mwenyezi Mungu asema kila kubwa na dogo laandikwa. Na subhanallah, buku hili halijai. Na ya subhanallah mara mbili,
ni kwamba wenye kuandika kila mmoja ana hamu ya kuandika. Kila mmoja ana hamu apeleke ripoti, kila mtu ataka kupeleka ripoti, na hakuna ati sare, hakuna sare. Ukisema na kuandikia, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ukisema khairi utaandikiwa khairi, apeleke ripoti nzuri. Ukisema baya utaandikiwa shari, apeleke ripoti mbaya. Nasalullaha salamata wa afya. Sasa huyu mtoto wa Said Abdul Qadir Jilani siku moja akamwambia babake, baba, naomba mimi wiki ijayo niatie mimi nitoe darasa nizungumze. Atakumuonesha babake, ikiwa wewe ukizungumza na mazungumzo yako ya hayana ufasaha, yani wewe si lecturer, mimi ambaye ni lecturer, watu watalia kiasi gani? Hawajui kuwa inaoathiri ni hal kalbia, hali ya ndani ya moyo. Na ndio hata tukaambiwa kila ukiweza wewe kuficha ile hali ya kilio, kutolia mbele za watu, ni bora ukiwa wewe ni mkweli na Mwenyezi Mungu kuliko kufurahia mmelia na watu wakalia. Na ndipo Sheikh bin Taimia alipoulizwa, mbona maswahaba walikuwa hawana kama haya, ukisikia watu wakiswali nyuma mtume walikilia kama wanavyofanya sasa, imamu atalia msikitini amefika kwenye haya, hawezi kuisoma na watu nyuma. Mbona kwa mtume ilikuwa hakuna hali kama hini? Imekuwa hawa mashekhe wa sasa ni bora, au hawa wafuasi wa sasa ni bora kushinda maswahaba? Akasema maswahaba walikuwa wana nguvu ya kuweza kufita ile athari wanaoathirika, ikhlasi yao ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo kila mambo yao walikiweza kufanya nini? Kufita, kuvumilia, kutodhihiri mbele za watu. Lakini uliza wewe maswahaba hali yao walikuwa wakiwa kila mmoja yuko kivyake, namna gani hali alikilia? Alikilia mpaka pengine akipotelewa na fahamu, mke wake akija kumwamsha amepomoka. Lakini tujiulize sisi, twalia tukiwa sisi tu na Mola wetu? Na ndio jito liloambiwa, wa ainun dhakara Allah khalian. Jito ambalo halitolia ni lile lilomtaja Mwenyezi Mungu likiwa faragha, wewe na yeye tu. Ulimkumbuka Mwenyezi Mungu, hujamtendea yaliyokuwa sawa, umemkosea kikweli kweli, hujamtaka msamaha, ukakumbuka adhabu yake, ukakumbuka mateso yake, ukalia. Fafadha ta'inahu, jito lako likatoka matozi. Hapa ndipo patakiwapo. Sio msikitini shekhe akili Allah ya Rabb, ukiwa peke yako vipi hii hali ya kujia? Kwa hiyo huyu kijana babake akaona kwamba mwanangu, aona kwamba kuathiri ni kwa ufasaha wa maneno, lakini wate nimfundishe darasa. Hakumwambia, akamwambia inshallah takuatia wewe. Akaja siku hiyo ya darasa, akapewa, akazungumza, watu mwangalia, akazungumza mpaka alipomaliza, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kinya watu hakuna aloathirika na lolote. Akasimama babake, akasema, aliposimama tu asema la ilaha illa Allah. Wajua ile la ilaha illa Allah ya mtu aloathirika na la ilaha illa Allah ni tofauti. Waisikia kwa nagma, kwa sauti tofauti na la ilaha illa Allah nyingine. Utaona wewe kuna watu wamesilimu kwa adhani, na ametembea sehemu tofauti tofauti akiisikia ile adhani, lakini akaisikia adhani nyingine akasema, mbona hii nini hii hapa? Akamwambia ni adhani. Mbona ile ya kule kwetu? Akamwambia pia ni muadhini. Tofauti nini? Tofauti ni yule mwenye kuadhini, huyo athari yake kuathirika na hii Allahu Akbar ni tofauti na athari ya yule mwingine. Wote wamesema Allahu Akbar, lakini Allahu Akbar ya huyu ni ina athari nyingine. Sema la ilaha illa Allah. Mama wa watoto jana alipika chakula, akakirembesha kwa kila mapambo,
akakitengeza kikawa kizuri. Alipokamilisha alipomaliza kukipika akakiweka mezani akajapaka akakitukua chote. Watu wakaanza kulia. Wakalia wakalia. Ah. Huyu kijana kashangaa. Pa, chakula kimetengezwa vizuri. Paka amekuja kukila nila kulia watu. Akawauliza watu, nyinyi mbona mwalia? Asema, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatima. Kambia, kwa nini? Asema, babako ametuelezea mfano, mtu amefanya ibada siku nyingi, kisha ikajaria, ikaiondosha yote, mimi mefanya kathaba, na mimi mefanya faahbata Allahu amalahum. Mwenyezi Mungu asema, kuna watu, hufanya mema, kisha, Mwenyezi Mungu akayapomosha mema yao yote. Ndio mfano, umepikiwa chakula kizuri akajapaka akakitukua, faida yake kwa ndio, yani wewe umejitahidi ukafanya ibada, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ukaenda hija, lakini kumbe siku moja tu ria. Sasa ria siku moja tu ukajionesha, kumbe wewe ulikuwa hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wafanya na watu wajue kuwa wewe umefanya nini, umefanya ikakupomoshea mali yako. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. هنا مصيبطليش مصيهاريب صدقة زينو بالمن وكم تولي أمتو ماتوسي ويولكو هجو يتاكو تامبا ويولكو هجو يتاكو فا ويولكو هجو يتاكو زنغمزا ويولكو كما سميمي كوبوكيا مباسا ويولكو كما سميمي كوكوبالي ويولكو كما سميمي كوكوليتا ويولكو كما ميمي كوسوميشا bilmani waladha na kumuudhi kwa maudhi tofauti tofauti. Kwani huyu anayetolea watu matusi mfano wake ni nini? Anasema kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Huyu mfano wake ni kama ule anayetoa watu wamuone, watu wamseme, watu wamsifu. Huyu huharibu ibada zake. Na wewe usimfadhili mtu. Ndo tukasema kwamba hakuna mtu mbaya kumshinda bakhili, afadhali bakhili kuliko yule aliyofanya mema kisha akawa mtolea matusi yule alomfadhili. Afadhali yule bakhili alokataa kukupa kuliko yule mfadhili alokufadhili kisha akakutolea matusi. Siku hizi mekuwa najua kuvaa naye, mmekufaa kumbe mimi, mmekutoa mbali kumbe mimi, mmekuondoshea ushamba mimi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatari. Kwa hiyo angalia namna gani athar ikhlas iliweza kuathiri kwa maneno ya kikawaida tu. Maneno ya kawaida tu lakini yakampa mtu athari kubwa sana. Kwa hiyo uzungumzaji watu walikiuzingatia ni kitu muhimu sana. Kunena, lakini muhimu zaidi ni ikhlasi ya ule mwenye kuzungumza. Waweza kuwa wewe hufahamiki ibara matamshi, lakini ukaweza kumfahamisha asiofahamu kwa ikhlasi yako. Na wenyewe watuambia, ma kharaja min alqalbi yadkhulu ila alqalb. Kitokacho moyoni huenda moyoni direct. Wa ma kharaja min alisani lam yujawiz aladhan. Na kitokao ulimini hakipiti hata kwenye masikio. Sema ukimaliza tana naye na yule maneno mengi tu. Na ndio katika lugha ya mapenzi usema yule asofahamu kunyamaza kwako hatofahamu kusema kwako. Mpenzi ni yule hata ukinyamaza afahamu amwambia nini. Yule ndiye mkweli. Ukitaka kujua wewe na mke wako mwapendana, mkitazamana tu mna message mshatumiana, sio wanaambia nini? Ah, bado naambia nini hili jito hukulijifahamu tu wewe. Lakini mkiwa nyoyo zimekuwa kweli safi, mumesafiana na zimekuwa pea, ni bluetooth ile tayari, wasendi tu wewe na yeye wa receive. Chakuma naja mke wangu. Ashafahamu. Okay, tangulia. Okay, tangulia. Umeona? Nyoyo. Lughatul qulub yaitwa. Wameweza ukakaa wewe na mtu ambaye kwamba si kabila yako,
hajui ulimi wako, hujui ulimi wake, na mkaweza mkazungumza mengi sana. Lakini watu wamezoesha kufundishana lugha ya ulimi. Hii lugha ya ulimi watu tundra wameweza kujifundisha. Lakini wallahi mkijua kusemeshana kwa lugha ya nyoyo ni tamu sana. Kwa hiyo tutahadhari haswa walopewa ndimi tamu. Na ndio Mtume swalla sallam alisema mtu anayemuogopea zaidi kwa umati wake kushinda Dajjal. Subhanallah, hii hadithi yatishia sana. Yaani Dajjali ni mtu sisi ambao tumeambiwa kila tukiswali, sawa ile swala ni ya faradhi, sawa ile swala ni ya sunna, tujilinde na Dajjal. Allahumma inni a'udhubika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannama wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjal. Kila kwenye swala, sawa swala ya faradhi, sawa ile swala ya sunna, ila swala ya maiti tu ndo hakuna dua hii. Lakini swala zote wataka wewe faliyata'awadh min khamsa. Jilinde, ukiswali jilinde na vitu vitano. Dajjali, dajjali, dajjali. Lakini kuna mtu kumbe ni mbaya afadhali dajjali. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asemaje? Ulama usu, wanavyoni wabaya. Alimul lisan, hodari kwa ulimi, hodari kutumia ulimi. Yaani yeye ulimi wake ndio ameufanya ni biashara. Ulimi wake baada ya kuweza kuweka watu karibu na Mola, huzidi kuwaweka mbali na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Hatari huu ulimi. Ulimi hatari sana. Kwa hiyo adhani yatakiwa mtu ambaye kwamba ajua ni ameshakuwa ni mtoto ambaye ni mumayizi. Kadhalika adhukura, awe ni mwanamume. Mesema mwanamke hatakiwi kuadhini, haifai adhani ya mwanamke kuadhini, tena kuadhini ya wanaume. Tulieleza haya masala ya adhani mwanamke. Kisha aniyakuna arifan bidukhuli alwaqti, ajua wakati waingia saa ngapi, kwa sababu haifai kuadhini kabla ya kuingia wakati ila adhani ya alfajiri ya kwanza na adhani ya Ijumaa ya kwanza basi. Lakini wakati mwingine ufai, haifai kuswali kuadhiniwa kabla ya wakati, lakini yafaa kuadhini baada ya kuingia wakati kwa muda wote. Wengine huadhini kwenye wakati, wengine baada ya dakika tano, wengine baada ya dakika kumi. Na ni uzuri kwa wanawake kukiadhiniwa tu wajishughulisha na kuswali, kwa sababu amali bora kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal qala as-salatu li awwali waqtiha, kuswali mwanzo wakati ni bora kuliko kuswali katikati ya wakati. Kwa hiyo haifai kuadhini kabla ya wakati, na haisihi ile adhani. Kadhalika ni lazima ile adhani yadhiniwe Kiarabu, sio wewe uje siku hiyo useme ngoja leo ni wafahamu. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Na hapa kuna tofauti. Kuna wengine sasa hii hutolea hoja, yasema kama mbona adhani haifai kwa lugha nyingine, kwa nini khutuba ya Ijumaa haifai kwa lugha nyingine? Tutakuelezea lengo la adhani nini na lengo la khutba ni nini. Lengo la adhani ni kumjulisha tu kwamba wakati umefanya nini, umeingia basi. Lakini khutba ni kukufahamisha wewe twazungumza nini. Leo tuangalieni hapa msikitini, wengi wajao baada ya saa sita na nusu hukuta khutba ni ya Kiarabu. Billahi alaikum, ni wangapi wafahamu? Mtu amekuja hapa, manake sisi huanza khutba ya Kiswahili saa sita mpaka saa sita na nusu, lazima unyamae umwate Masri naye azungumze. Haya, saa sita na nusu, wengi hawai ila baada hapo saa sita na nusu ndio huanza kuya, wamekuya ni Masri uzungumza hapo, mtafahamu.
Nena muhimu tu kwa kumekutubiwa. Jamani ni si hayo. Wallahi tuwazidhulumu ibada nyingine. Ijumaa imewekwa lengo watu wafahamishwe matukio ya wiki. Kuna matukio gani? Na ni uzuri wenye kuhutubu wayazungumzie mambo yanayojiri. Wafungamanishe hata kama ni tukio lililotangulia mathalan. Sasa ni msimu wa Hija. Wazungumzie wewe usokwenda Hija. Namna gani waweza kustafidi na ibada za Hija na wewe hukwenda Hija? Ni kweli Mwenyezi Mungu atamjalia bahati aliyokwenda Maka tu, wewe ulioko huku huna bahati ya lolote, huwezi kunufaika na lolote, au somo gani waweza kupata? Kwa nini aliyokwenda Hija aambiwe usivae nguo, vaa nguo nyeupe tu? Kwa nini wawe wote wavae nguo nyeupe? Wavae nguo sawa sawa. Ni kwamba na nyinyi msokwenda mumeona wale kule wamekuwa sawa sawa, ndio itakiwavo. Yule amepelekwa kama kwamba kwenda kuona, hakika yatakiwa watu waishi namna hini. Pale wewe ukenda Arafa, wallahi nena ulimwengu wa sasa umekuwa kuna class A, kusiju kuna class B, kuna class C, kuna class D. Lakini wale wanaosimama nje pale haswa wanaokwenda kwenye Jabal Rahma, leo kaambiwa yule nani, huwezi kuulizia, manake hakuna nembo itaweza kujulisha kwamba yule onesha ni president nini, ihramu yake na tepe, wote ihramu zao ni nyeupe. Huwezi kumfahamu alotawala wala alotawaliwa, huwezi kumfahamu raisi wala maoni waziri wala mbunge wala teja, wote sawa sawa pale. Sasa ilobakia tofauti wote waonekane sisi ni sawa sawa kwa namna tulivyoomba Mwenyezi Mungu. Tutafautiana namna gani mimi najihisi ukuruba wangu kwa kumhitajia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja ahitajia, manake vua cheo chako, vua ukubwa wako, vua utukufu wako, vua ushehe wako, vua ustadhi wako, vua ugavana wako, vua uwaziri wako, vua uraisi wako, vua kila kitu chako, vua. Jitambulishe wewe kwa Mwenyezi Mungu ni nani. Tu ndo kinachohitajika. Wewe nani kwa Mwenyezi Mungu? Mja, mkamilifu, mpungufu, una taksiri? Wakati wewe umekwenda watufu, hili si Al-Kaaba tu, hili basi jengo tu. Hili ni jengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitafautisha na jengo lote. Jengo lolote tumelichagua sisi kulijenga tukasema hili la Mungu, ila Al-Kaaba. Alolichagua nani? Allah. Huu shibu ni msikiti, tutanena shibu ni msikiti. Ni msikiti nyumba nani? Lakini Mungu ameamrisha tujenge shibu? Ule alojenga, alijenga, akasema hii nyumba ya Mungu. Ila Al-Kaaba. Ni Mwenyezi Mungu ndo aloichagua. Sasa Mungu amekwambia uzunguke, kuna kitu kitafute, zunguka. Na ni hakika katika ile mizunguko saba, yatakiwa umekipata, fanya bidii ukipate. Vipi utakipata? Shughulika. Jione wewe, Mungu amehakukuleta hapa ila ataka kukupa. Namna gani utapata? Lakini siku hizi utaona watu uzunguka, kila kizunguka yeye angalia. Je, nikizunguka kwa huku ile clock tower naiona, nikizunguka kwa achana na clock tower. Muangalia aliyokuambia yeye Al-Kaaba, ukwenda kutuwekea clock tower pale ishughulishe watu tu, la haula wala quwwata illa billah. Badala ya watu kuangalia Al-Kaaba, mtu atakitaka kupiga picha akwambia simama kwa hapa na clock tower itokee. Hey, clock tower ya faida gani? Ina maslahi gani? Ina ukurubisho gani? Hii clock tower ya mkurubisha nani kwa Mwenyezi Mungu? Hewe nenda kaketi tini ya clock tower tu itikafu, angalia na thawabu gani? Fadhali uketi shibu kuliko uketi clock tower ya. Angalia wewe keti, mbiwa wewe kiasi, angalia Mwenyezi Mungu ameweka mwenye kuliangalia tu lile Al-Kaaba, kuna rahma Mungu huzigawanya, huziteremsha. Kwa kiasi cha kutukuza wewe namna uliangaliavo lile Al-Kaaba, ndivyo ninavyokuteremshikia hizo rahma. Unapokwenda kutupa mawe, usione wewe mpija shetani.
wewe wafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Nabii Allah Ibrahim, tupa na mimi ya Rabbi, na mimi natupa matamanio yangu, natupa chuki zangu, natupa kila kitu ya Rabbi, natoa nikizitupa. Yale matukio ya hija yote yana somo. Sasa mimi sikwenda kule watu hutupa, mimi kuombea wao Mungu awafikie na watakabalio yafanyao, na mimi ya Rabbi. Hei, kuna wengine Mungu amewaonda, ye hakwenda, na uketizia ulalamika tu, fulani kila mwaka henda tu, salala we hukwenda na salala kwa yu. Mungu ya Rabbi mjalie ende salama, muafikie yafanye, ya Rabbi na mimi mwakani ninue hatu. Kwani wewe waona ule alokwenda ni kwa uhodari, ni kwa utajiri alionao, ni kwa la ni kwa Mungu ame ndo leo bwana anaenda kwa pesa za haramu, takiani wewe mwate yeye na alomwendea wewe, amekupa wewe kazi ya kuhukumu, mwate yeye, wewe muombe tu ya Rabbi mtakabalie, ya Rabbi mjalie hija imbadilishe, na mimi ya Rabbi niniulie hatua. Mungu karimu. Sikitika mimi mwaka huu sitopata kwenda. Nasikitika wallahi, si furaha yangu, lakini ni haya. Nitaufikia Mwenyezi Mungu muafiki ya mtakao. Inshallah mwaka huu aninulie na tena hatua. Maana kila nikiona watu hukuaga hunitia huzuni. Lakini tufanyaje sasa? Utuyue kalamu ya Mungu. Mungu humtagua mtakaye. Na wewe uliandikiwa kwenda, uyue sikuwa umejiandaa. Kuna watu wana maandalizi zaidi yako wewe. Kuna watu kama ni afia wanayo kushinda wewe, pesa kushinda, lakini Mungu ametaka. Hatuwezi sote tuendeni, wende hawa wa, ukienda kule waombe na wasokuenda. Wewe uyue umetuwakilisha sisi, vipi utakuwa mwakilishi bora? Ukiwa mwakilishi bora, mwakani Mungu atakutagua tena. Kuwa mwakilishi bora. Kala ukirudi umeingia bungeni kisawa sawa. Kiwa hili bunge la hapa mbunge la waja, lile mbunge la Mungu. Kila ule Muislamu anayekwenda amekwenda kuwakilisha Waislamu wa sehemu yake ambao hawakwenda. Basi kuwa mwakilishi bora hasa. Kile kipindi uliotauliwa ukifanyia kazi kisawa sawa, hata kama hutokwenda tena, lakini ulipotaguliwa ulifanya kazi. Sikuna watu utaguliwa miaka mitano, baada ya miaka mitano akasema yeye mwenyewe bana basi, au sio? Lakini ile miaka mitano alitumika kisawa sawa, mpaka watu wakamwambia bwana tunataka tena, mimi basi taueni mwingine sasa watumikie. Lakini hana masuhulia kwa Mungu, alitumika kisawa sawa. Na wewe ukenda kule fanya kisawa sawa, akilisha kisawa sawa, usiende katika maukifu yoyote ila muombe na wenzako, ya Rabbi wale wasofika, ya Rabbi mwakani nao wainulie hatua waje. Kwa hiyo adhani yatakiwa iwe kwa lugha ya Kiarabu. Kadhalika yatakiwa an yusmi'a ghayrahu. Haiwi ni adhani wewe Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Adhini na mwingine asikie. Na adhini kwa kiasi ambao kwamba yahitajika. Mathalan hakuna speaker msikitini. Mahala hakuna speaker. Adhini kwa sauti ambao kwamba wengine watasikia, sio Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu. Nani tasikia? Toa sauti watu wasikie. Kuna speaker, toa sauti kwa kadiri ya speaker watu wasikie. Kadhalika at-tartib wal muwalat baina al-fadhil adhani wal iqama. Adhini vile vile, kwanza Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Kisha ashadu an la ilaha illa Allah. Ashadu an la ilaha illa Allah. Kisha ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo kwa mpangilio wake. Mwanzo Allahu Akbar. Kisha ashadu an la ilaha illa Allah. Kisha ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Kisha hayya ala salah. Kisha hayya ala falah. Kisha Allahu Akbar Allahu Akbar. Mwisho la ilaha illa Allah. Kadhalika iwe ni mwenye kuadhini ni ule ule mmoja, sio huyo aje wa kwanza Allahu Akbar Allahu Akbar
ondoka aya mwingine. Allahu akbar, Allahu akbar. Aya mwingine. Ashhadu an la ilaha illallah. Mwingine. Ashhadu an la. Yani zile zini mazadhani, kila mmoja atukue kilima kimoja kimoja. Natakiwa iwe ile adhani itaadhiniwa yote mwanzo mpaka mwisho kupitia mtu mmoja. Haya, mtu ameadhini. Sangine utokea, kuna baadhi ya wenye kuadhini miskini na maradhi ya kifafa. Allahu akbar, Allahu akbar. Umesikia? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Be chini. Ameanguka. Sasa moya dawa ya kifafa ni kuadhiniwa. Sasa yeye muadhini mwenyewe ameangushuka na kifafa. Muadhini yeye? Tena adhani ni mujarrab. Mtu akianguka au amepandisha, wewe kuwa makini. Wewe tatizo apandishao na sisi hucha. Si akaniingia mimi, alikwambia hata kuingia wewe nani? Mbona hakukuingia wewe kuanzia mwanzo? Mshike shikio, muadhinie mara saba. Mwanzo mpaka mwisho, rudia tena. Hufiki mara saba, utamwona kama siye. Yoyote muadhinie. Meanguka, mepandisha, sijui mefanya. Wewe muadhinie, shike. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini haya ya kushikana ikiwa mwanamume na mwanamume au mwanamume na mwanamke ambaye ni maharimu yako. Sio ndo kumshika mwanamke ajinabii, tena pangine umshike sehemu za zifua wewe hata kumsomea, he? Hakuna haya jamani. Tena upate ule wa kupiga pija na mneni. Wewe na wewe usiadhini ukiona wewe wenyewe uita mwenye wa scratch, sio? Au cut diesel. Ule Kiarabu huitwa lukna. Kigugumizi ule. Kuna kigugumizi watu wengine wengi. Wao wa kigugumizi kuna wenye ambao hawana harufu maalumu. Kila harufu yeye kwake. Kuna wengine wakipambana na kafu au ndo. Kuna wengine ni wakipambana na fai. Basi mmekufahamu na akubali uondoke paka linene. Kuna sasa wale wenye kujipiga piga wale. Sasa tena hawa wana tabia na hasira, upambane mawili na wote wanacho kile kigumizi. Huyu wewe huyu basi mmekuma hata ukamalizia mpaka yeye alinene yeye. Maskini. Lakini ni dawa imethibiti. Akishikilia kusoma Qur'ani sana huondoka. Sana. Huondoka. Mwenye kigumizi akishikilia kusoma Qur'ani. Soma huondoka kigumizi. Huondoka. Kwa sababu hakuna kitu kitengenezacho ulimi wa mtu kama Qur'ani. Subhanallah. Maneno ya Mungu bwana. Maneno ya Mungu ajibu. Sasa wewe ukiwa na kigumizi bwana usiingie kwenye mikrofoni bwana. Ukatekesha na watu wengine. Azemekana mmoja alikwenda kufundisha jeshi akaona kigumizi. Akafundishwa zile parachuti, akataguliwa kwenye zile parachuti. Mwahitaji zile? Hamwisi parachuti? Kizungu pia nkula parachuti? Kizungu parachuti? Yeo yao parachuti. Hichi kizungu chako yeo. Chagumbaro. Lakini tumefahamu ile parachuti ile. Ile watu huku na huku. Sasa yule bwana wakawa wajua wapa instructions yuko kwenye ndege kwamba mukiruka mtahesabu moya mbili, ikifika kadhaa ndio utafungua ile fuko, si ndio? Moya mbili paka tisia. Ikifika tisia wewe fungua ile, khalas. Ndio fungua. Sasa yule mwenye kigumizi moya mbe akishtuka akifika nane kwa kwenye tuka la mti. Ngoje kufika tisia. Sasa wewe ni kwa mbili fungua. Sasa lakini hata kufuata amri ameambiwa msifungue mpaka ngapi? Tisia uko mbili. Akishtuka kwenye minga tele. Mwambie vipi wewe kufungua? Sijafika tisa. Tisa ni kwa wale wawezao, wewe
mbili kwako ntisi ya tosha. Subhanallah, miskini, usikitisha wallahi. Kipambana nao, na hawapendi mtu awateke, asikwambie kitu. Na sasa wapambane, huyu anakigumizi na huyu anakigumizi, ndo mtihani zaidi. Mkumbuka bwana mmoja alikuwa airport bwana. Huwa kuna driver taxi anakigumizi. Jamaa amekuja akamjia huyo driver taxi. Akamwambia nataka kupelekwa shibu. Sasa yule driver taxi akamwangalia, yule akamrudia mara pili, yeye muangalia mara tatu, muangalia. Mbona jeuri watu wa Mombasa? Akaondoka. Sasa jamaa mwingine akaja akamuuliza, wewe vipi uliozungumza naye? Akamwambia ningemjibu angeona namuigiza. Kumbe naye ana kigumizi. Sasa angemwambia shilingi 1000 ingekuwa nzito sasa. Wewe niigiza. Utokea. Nakumbuka wakati wa Garissa Express kulikuwa na tanboy mmoja na dereva. Dereva namuyua ni mtu wa upande wa kwetu. Tanboy sasa alikuwa na kigumizi pia. Conductor hana kigumizi. Lakini sasa conductor uko nyuma, kuna abiria ataka kushuka mahala fulani. Ule abiria na kigumizi akamwambia ule tanboy, nibwage hapo marereni. Tanboy amwambie dereva. Dereva kusikia akamwambia hiyo ni kazi ya ule aliwatukana. Wapumbavu nyote. Ah, dereva deka gari kando, ngoja tukuoneshe upumbavu wetu. Ngumi bwana. Sasa conductor kuna nini asema ule abiria usema hawa watu wako wapenda kuigiza. Umeweza kuigiza nini? Uniigiza kigumizi, anambia nyinyi nyote sikuli moya. Hamuigizani. Mtwalani mmoja miskini. Mwenyezi Mungu atawasahilishia. Huweza kutibika cha kigumizi, huweza kutibika. Lakini ni mujarab Qur'ani. Sasa mambo akiwa si Muislamu, msilimu. Silimu ushikilie Qur'ani kitaondoka. Na wengine miskini wana kigumizi lakini wakizungumza lugha nyingine kile kigumizi huondoka. Kwa hiyo si uzuri wewe ukiwa una kigumizi una lukna, lakini si matatizo. Bilali alikuwa hunena ashadu, haneni ashadu, ashadu. Hawezi kunena kwa sababu ulimi wake haukuzoea kunena ashadu. Unena ashadu alla ilaha illa. Si kama wale wa Filipino unena sadu alla ilaha illa Allah, sadu alla ilaha illa. Umefahamu? Kama ndugu zetu wengine utasikia Allahu akbar. Zio wako? Basi hii husameheka haya. Muhimu tutafute wenye kwa dhini, wenye ikhlasi. Si uzuri kuadhini mtu ambaye kwamba ni fasik. Si uzuri. Yani yatakiwa adhani na uimamu. Yatakiwa watu ambao kwamba wanastikama katika taa. Watu wamuogopa Mwenyezi Mungu. Watu waogopa ile murua yao. Wanamurua kisawasawa. Kwa sababu kuna baadhi ya hadithi kama ilipokewa katika Abi Daudi na Ibn Majah na Tabarani, asema liuadhina lakum khiyarukum wa ya ummakum quraukum, adhini yule ambaye kwamba ni mbora wenu na aswalishe yule msomaji zaidi. Adhani yatakiwa adhini yule ambaye ni mtu bora. Leo waadhinio miskini usikitisha, huwa utafuta watu duni. Unaona Ibn Abbas hii hadithi yasema kwamba adhani yatakiwa wale watu bora, wale watu ambao waogopa wala halali, wanamurua, hawana mambo ya hasharati, ndio waadhini. Wale watu ambao kwamba mwaona hawa wanamsimamo katika dini, hao ndio waadhini. Na kuswalisha yatakiwa aswalishe anayofahamu zaidi sharia, Qur'ani anayofahamu zaidi, kuifahamu kuisoma, kuifahamu tafsiri, kuifahamu maana, kuifahamu namna ya kuifuata. Na ni uzuri mwenye kuadhini awe na tahara. Si uzuri kuadhini ukiwa huna udhu. Lakini waweza kuadhini ukiwa huna udhu. Lakini uzuri ni sunna kwa mwenye kuadhini awe na udhu.
Kadhalika at-tartil ni uzuri, tartil yani ni kusoma kwa mpangilio maalumu, yani mathalan kukusanya baina Allahu Akbar, Allahu Akbar, kukusanya katika kilima kimoja, sio Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadhalika waweza kutia re sakna Allahu Akbar na kuitia fataha Allahu Akbar, si Allahu Akbaru, Akbara au Akbar ya katika re ya kwanza, manake re ziko mbili, kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile ya pili zote utazitia sakna, lakini ya kwanza una khiari, ima uitie sakna au uitie fataha, na fataha ni bora. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sio akbara, ya pili tia sakna. Kadhalika usivute be, Allahu Akbar, Allahu Akbar, usivute, wala usitie shadda, Allahu Akbar. Kama wengine watasikia takibir, sio takibir. Na wenye kujibu nao kwambia Allahu Akbar, kuna mambo mengine hayaigizwi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, be haitiwi shadda, Allahu Akbar, wala haivutwi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadhalika ni sunna at-tarji'i. Tarji'i ni uzuri ule mwenye kuadhini akisha kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, yeye mwenyewe mwanzo kwa siri, yeye mwenyewe aseme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, mwanzo yeye, kisha ndo aje ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Hunena katika hizi tu shahadateni, ashhadu an la ilaha illallah na ashhadu anna muhammadar rasulullah, kwa siri. Kadhalika ni sunna at-tathwib fi adhan al-fajr, kuleta tathwib. Tathwib ni kule kusema as-salatu khairun min an-nawm, na hii haikupokewa kwa mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwamba alisema, aliwaambia sema. Bilali alikuja kumwamsha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kumwambia ya Rasulullah swala tayari, akajibiwa akawaambiwa mtume amefanya nini, mtume amefanya nini, amelala. Bilali akamjibu mkewe akamwambia as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Alipoambiwa namna hiyo mtume akasema ni kweli, as-salatu khairum minan naum. Ndio Bilali akaiweka ndani ya muadhini, na yeye akawasema as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Kadhalika ni uzuri kuzunguka katika hayala, katika hayala swala azunguke upande wa kulia, na sisi ufanya kinyume. Tumeona mwenye kuadhini hayala swala, yataka uzunguke hayala swala, hayala swala, wazunguka kabisa hayala alfala, hayala alfala. Lakini wenye kwa dhini utaona ataanza hayya ala sala. Wewe ukitaka kunena hayya ala zunguka, ukitaka kusema hayya ala alfala zunguka upande wa kushoto. Sasa lau akaanza upande wa kushoto hayya ala sala, atamalizia rudi tena hayya ala alfala, atazeta kwa kama wewe pale ukipiga salamu umesahau. Saa nyingine mtu anaweza kupiga salamu ile nataka assalamu alaikum ya kwanza, usimkwe pande gani?
kulia. Wewe ukianza assalamu alaykum, umesahau kama umezunguka upande gani? Wa kushoto. Malizia tu assalamu alaykum wa rahmatullah. Ya pili huku assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa huku imekula kwao. Kwa sababu ya pili hasa kwake vipi? Kushoto huku. Sio useme basi talipiza yako tampa huyu. Ah, ndio imekwisha. Kadhalika ni uzuri mwenye kuadhini aeke kidole kwenye masikio. Kidole hichi kwenye masikio. Wajua ukiweka kidole kwenye masikio sauti yako utaitoa kubwa kwa sababu wewe husikii. Hii ni kawaida ikiwa wewe husikii huzungumza kwa sauti. Wewe angalia mtu akitia earphone. Kisha ukinena naye hukujibu vipi? Bwana utakwenda ma. Eh, utakwenda. Mimi nduko kwa sababu yeye hasikii. Sasa na wewe ukitia vidole huku na huku sikilizia hilo yowe litakalo. Eh, uliopiga mayowe ndio kawaida. Ndio maana akaambiwa atie vidole humo. Atie vidole namna hii. Wakati akiadhini atie vidole. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa sauti tuko kubwa. Tuko? Naam. Wa kwanza na wa pili. Wa kwanza na wa pili. Lakini aloeka ni ya pili Bilali. Ibn Ummi Maktum. La, kwa sababu Bilali akiadhini mwadhini wa kwanza. Bilali alikiadhini mwadhini wa kwanza. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asemaje? Akiadhini Bilali kuleni mpaka adhini Ibn Ummi ndo muizulie musile. Maanake alfajiri itakuwa tayari. Sasa huyo Bilali kwa mwadhini wa kwanza. Kwa hiyo mwadhini wa kwanza. Sasa kwa mwadhini wa kwanza wewe mwambie salatu khairu minan nam. Wa pili si ndo bora zaidi? Si ndo wakati wa swala? Kwa hiyo Bilali alikuwa akiadhini mwadhini wa kwanza. Na mwadhini wa kwanza wa Bilali ilikuwa hauna gapu sana mpaka mwadhini wa pili. Tumefahamu ha? Kadhalika ni sunna na ni muhimu na ni uzuri kuujibu ule mwadhini. Mwadhini akiadhini akianda kuadhini ni uzuri. Akianda tu ile ukisikia Allahu Akbar useme marhaban bil qailina adla, marhaban bi salati ahlan wa sahlan, ni uzuri. Kadhalika pale anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah imesihi katika hadithi useme raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin rasula. Pale akisema ashhadu an la ilaha illa Allah raditu billahi rabba wa bil islami dina bi muhammadin nabiyan wa rasula, ni uzuri. Wakati akisema Allahu akbar, Allahu akbar, utasema marhaban, kisha utaitikia mwadhini, yani faqulu mithla ma yaqulu almuadhin, kama alivyosema mtume, semeni yale yale anayosema ule mwadhini. Yani mwadhini akisema Allahu akbar na wewe useme Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na napenda nitanabahishe, ni uzuri mwanamke kufunika nyele, lakini si lazima. Aweza kujibu akiwa nyele wazi haina neno, lakini ni uzuri mwanamke, ni uzuri kufunika nyele kwa kujibu mwadhini. Mwanamke ni uzuri kwa akifunika nyele kusoma uradi, lakini anaweza kusoma uradi nyele wazi. Mwanamke ni uzuri afunike nyele akisoma Qur'ani, lakini anaweza kusoma Qur'ani nyele zikiwa wazi. Ni uzuri, nataka tufahamiane. Si maana lao kamaona mwanamke asoma Qur'ani nyele wazi mwambie yeye upata madhambi, alikuwa madhambi yao yametoka wa. Maadamu hakukaa mbele za watu, mathala ni mke wako. Mke wako lazima afunike nyele mbele yako? Kuna wengine wewe pengine umemwoa kwa ajili ya hizo nyele, ikiwa atafunika kila saa faida yake iko wa. Wewe wapenda kuziangalia zile nyele zikipita huku, ukipita huku, ukipita huku. Sasa wewe akufunikie, faida hiyo iko wa. Sasa mwanamke ayua wewe mume wake apenda kuangalia nyele. Wewe soma Qur'ani mwambie he. Finika nyele. Ha, finika nyele. Mambia ni uzuri. Si mambia, hey, si haramu. Hataki kuswali yeye. Yeye atakusoma Qur'ani. Soma na nyele wazi. Kama wewe ni uzuri ukiswali uvae fulana. Lakini waweza kusoma Qur'ani na umevaa suruali. Waweza uwezi. Utapata madhambi. Lakini ni uzuri. Wataka kusoma Qur'ani. Vaa nguo nzuri. Wataka kuswali. Jifinike juu. Lakini mimi nikafunga kikoi hapa. Naweza kuswali siwezi. Lakini mbona akija mtu wa heshima hutoki na kikoi paka hapo? Sema aibu bwana namna hii, kifua wazi. Kwa Mungu si aibu? Kusimama mbele ya Mungu si aibu? Yaani kusimama mbele ya mtu ni aibu.
lakini kusimama mbele ya Mungu ya ya istahyu min Allah haqq alhaya. Wale maswahaba alimwambia ya Rasulullah, araita law kana ahadana khalian, waonaje mtu akiwa peke yake aikete tupu nyumbani kweke kama yonra. Mtume swalla allah akamwambia fa Allahu ahaqqu an yustahya minhu. Mune haya Mungu hili kitizie, kuna watu namna hiyo nyumbani kaliona utembea ukaenda kuangalia CCTV yake kwambia haya kipita time fulani ipitishe mbio nini limetoka chumbani mpaka jikoni tubu haula wala itakiwi namna hiyo. Kwa hiyo si uzuri ukisikia mwadhini mwanamke, sima dhambi akijifunika ni uzuri, lakini aweza kujibu mwadhini au mwanamke mbio atazengea leso mwanzo mwadhini mpaka mwisho mwadhini. Sasa fadhali keti hapo hapo ujibu na mwadhini. Kwa hiyo ni uzuri kujibu ule mwadhini. Insha Allah Taala tutakuelezea ma baada la adhani ni mambo gani yatakiwao na ni mambo gani pia ni uzuri kuadhinia sio kwa ajili ya swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna naba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.